namiliki mashini ya kuosha magari. Hivi sasa vile tunaendelea na uchumi wetu imekuwa ngumu sana. Ndio hata magari saa hizi haikuji kuoshwa. Watu wanalia akikuja na kuambia waje tuoshe tu kwa 100. Ili hali hapo nyuma tulikuwa tunaosha gari kwa shilingi 300, 500. Hii inafanya saa hizi vijana wanaenda nyumbani kila kitu. Lakini hii hali yetu ya kung'ang'ana ya hustle imefanya tunapata kitu kidogo, ndio tunaenda nayo kwa nyumba, angalau watoto wanapata maziwa na chakula. Pia na tunalipa rent hapo. Tunafanya maendeleo mengine kidogo kidogo. Na sasa nikuulize, kulingana na maisha hapa, hii kazi venye munafanya, unaona kama serikali ya mtaa ama serikali ya county pamoja na mheshimiwa Makali, kwa wajibu wako, mbunge wako anafanya kazi ama amewasaidia? Kuna mahali penye anasaidia, penye unaona anafanya kitu ya maana kwenyu? Mambo ya miradi sijaona mheshimiwa Makali akitusaidia mashini. Angekuwa ametusaidia mashini hapa mahali unaona tunafanyia kazi, tufanyie tu kwa uwanja Ichechengo, angekuja atutengenezee kaosh yenye iko modern ambayo pia ingetusaidia tuko na wateja wengi sana. Kwa maoni yako wewe, kwa alama 10, mheshimiwa Makali unampea marks ngapi kwa alama 10? Kwa alama 10 mimi nampa 4. Kwa nini unampa 4? Kazi nyingi atafanya, kama vile upande wa kupeana watoto. Kama mimi ni mzazi, kupeana basari anapeana kimapendeleo. Haya, barabara ni mbovu, na hata pia mwangaza hapa kwetu za zingine inaenda inapotea hii mwangaza ya kutumulikia bure hii security light. Na kwa wajibu wako, unajua watu wengi wamesema wamekuwa wanalalamikia kuhusu serikali yetu na uongozi wetu. Wewe kama mkazi wa hapa Kandui, ungeweza kuona maono yako wewe kwa nafasi yenye nakuja, wagombezi wa kiti cha ubunge Kandui? Kuna wengi najua wamejitokeza, lakini kwa maoni yako unaona kama mheshimiwa Makali atarudi? Hii miaka yenye imebaki 2 akijikaza kisabuni alete maendeleo, watu wanaweza kumkumbuka. Na ila asipoleta maendeleo, unaweza kuangalia kijana rika zetu pia mwenyako pilot 35 years pia ingie kwa uongozi, pengine vijana anaweza kukaa na vijana wenzake akawazikia na akawafanyia maendeleo. Wewe kwa tukirudi tukikuwa tu hapa kwa kaunti yetu, bado tuko na senator mwenye najua ni mchapakazi, kijana mwenzetu, na kuna pia governor mwenye anaenda. Wewe kuna watu wengi wanakimbilia kiti ya ugavana. Kama wewe ungependa kumwambia labda mheshimiwa Lusaka, najua kwa hali yake ya kazi yenye anatenda, ungependa kumwambia nini yenye anafaa kufanyia watu sasa hivi, ambapo akienda itamwachia jina katika uongozi wake? Mimi ningetaka kuambia mheshimiwa Lusaka ya kwamba ukawaji wa rasilimali ya kaunti aweze kukawa kwa kisawasawa, ili kama hapa Kandui atujengee soka nyalikuwa ameanza amalizie, na hii ingine yamefanya hapo town amalizie. Na pia vijana akuje atupeko kitu pia tufungue biashara. Sasa kwa serikali yetu unaonaje? Wewe unamwambiaje president, kwa sababu maisha ni magumu, ama kwenye hapa ni rais, unamwambiaje president alegeze nini na wapi penye anafaa kutengeneza vijana pia wafurahie, angalau 2027 kama wamrudishe, ama wewe unaonelea aje, atarudi ama afai kurudi? Mimi niambia mheshimiwa William Ruto ya kwamba aweze kuelekeza upande wa ushuru natumiza sana. At least akipunguza ushuru, vijana tutakuwa tunapata pesa zile watu kwa natukata sana. Namshukuru kwa upande mwingine, kama hapa Kandui ametuletea uwanja, lakini hajamalizia. Akimalizia uwanja, at least tutakuwa na biashara tainua vijana. Kazi yako yenye unafanya ya kaosh, nataka tu kwa neno moja tu umwambie ujumbe mheshimiwa Makali ambaye ni MP wetu, umwambie jambo tu kuhusu hii uwanja yako na kuhusu hii kaosh. Nataka tu kwa kifupi tu uelezee mheshimiwa Makali chenye unaweza kupenda kufanyia, kwa sababu ataona. Mimi ningependa kuambia mheshimiwa Makali ya kwamba atusupport na mashini, at least tuko na mashini kama 3
Haya, vijana wetu hapo wenye wanafanya kazi hawana protective care, watununulie kama gumboot, apron, hiyo wakifanya kazi wasikuwa naumia sana. Kumalizia kwa kusema kitu kwa vijana, unawaambia nini vijana wako, vijana wa hapa, na kuwapa matumaini labda kwa kitu ama kulingana hali ya maisha? Mimi kuhimiza tu vijana wajitume, wafanye kazi kwa bidii, wasipore mali ya watu, wafanye kazi ili wajichenge.